vile tumejenga hii bwawa na maji vile imejaa, tunaweza kuwa na hakikisho kwanza kwamba hili bwawa li salama. Sababu tumeweka instruments za kumesha the settlement, the seepage through the dam wall, na ziko within the levels. So we can say the structure is structurally sound. Tutaraji kama kwamba kutakuwa na upungufu wa maji, sababu hii ni bwawa lenye liko researched. Tumeweza kudetermine ile maji inahitajika huko chini kwa hizo two seasons, na kwa hivyo tuko na controls na maji yenye tumeweka hapa. Tulianza kuitumia kwa kutoka mwezi wa July, na ndio maana tukafunga, manake hii maji kuna ile wakati inahitajika mingi kwa wakati wa upanzi na wakati wa flowering wa mpunga. Kwa hivyo tuko na hakika hakutakuwa na upungufu wa maji kutoka leo kwenda na mbele. Tuko hapa katika bwawa la Thiba ambalo limejaa maji. Capacity ya hili bwawa ni 15.6 million cubic meters, na tangu tufunge ile stop log ya kwanza kuweka maji kwa bwawa hapo mwezi wa 5 mwaka huu, imechukua miezi mitatu na nusu hivi kuweza kujaza hili bwawa. Na hivi tunapozungumza ni kwamba maji yanapita kwa spillway. Niseme kwamba spillway is a safety evacuation channel, kwamba wakati hili bwawa limejaa, yale maji ambayo ni surplus ama excess, kwa sababu catchment ya hili bwawa kutoka kule Mlima Kenya ina maji mengi sana, zaidi ya 184 cubic meters, na hapa tunaweka tu 15.6. kwa hivyo wakati kule juu kwa mlima kuna mvua, yale maji ambayo yanakuja yakikuwa mengi zaidi ya capacity ya dam ndio yanafaa kutolewa kwa spillway, na ndio maana mnapoona kwamba haya maji sasa yanatoka. Saizi kiwango cha 4 cubic meters per second ndio yale maji ambayo yanatoka kupita kwa spillway. Na watu wengi wameuliza kwamba haya maji yakitoka yanaenda wapi. Haya maji hayata affect watu kule chini, maboma za watu ziko safe. Ningependa kusema kwamba haya maji yanarudi kwa mto. Kumbuka kabla tuweke hili bwawa ama huu ukuta ambao ni wa kuzuia maji, mto Thiba ulikuwa unapitisha maji kwenda chini. Wakulima wa Maai wanatumia kwa kilimo cha mpunga, na wananchi mamilioni zaidi ya wananchi huko chini wanatumia kwa mahitaji tofauti ya nyumbani na kilimo na mambo mengi zaidi. Wakati tuliweka huu ukuta ambao ni kuweza kuzuia maji ambayo yatatumika wakati kuna kiangazi, na tukafunga lile gate, tulikuwa tunaachilia tu maji ile inaitwa environmental flow ambayo ni about 2 meters cubic per second. Lakini wakati bwawa limejaa kwa spillway, tuna sasa maji yanapita ile excess. Kwa hivyo haya yale maji ambayo yalikuwa yanapita kwa mto tu tumezuia kiasi fulani ambayo ni 15.6, na yale mengine yote ambayo yanakuja yanaenda chini kwa mto. Kwa hivyo wananchi ambao wako kule chini wanatumia haya maji kwa manufaa yao yale ya kawaida, kwa kilimo, matumizi ya nyumbani, mifugo na kadhalika. Na hivyo basi ni kusema kwamba haya maji yanasaidia wananchi huko chini. Na wakati kutakuwa na kiangazi, wakati maji itaenda chini, ndio sasa tutaanza kutumia maji, tutafungua tena kwa damu kulingana na mahitaji ya mradi kule chini, ili tuweze kuendeleza kilimo cha mpunga. Kwa hili limetumia kimo cha bilioni 7.8, na target ilikuwa bilioni 8.2. tukahimiza wanafanyikazi wa NIA ambao walikuwa wanasimamia huu mradi wakatia bidii sana kuweza kusimamia kazi na kuhakikisha kwamba tumemaliza mradi na wakati unaostahili. Na hivyo basi tukaweza kusave milioni zaidi ya 400. Kilimo cha mpunga katika mradi wa MWEA hivi sasa tuko na hekari 1025 ambazo zinalimwa, na mradi huu ama bwawa hili la Thiba linafaa kuongezea zaidi ya hekari 10,000 kuenda kwa kilimo cha mpunga, na tena kuweza kuwezesha wakulima kufanya misimu miwili kwa mwaka. Kwa hivyo utapata kwamba katika kila msimu tukifanya hekari 1035, tena tufanye msimu wa pili 35, hiyo ni kama hekari 1070 kwa mwaka. Tunapozungumza hivi ambapo mapato ya mavuno ambayo yanapatikana kwa mpunga hapa kwa mradi wa MWEA ni 114,000 metric tons, na tutapoongeza hizo ekari 10,000 na kuweza kufanya double crop itaenda zaidi ya 1,200 metric tons. Na hivyo basi ni kusema kwamba tunaongezea zaidi ya 86,000 metric tons ya mpunga kwa economy ya Kenya. Kwa hivyo matumizi ya mchele, kumbuka wananchi sasa
rice is the third most consumed food baada ya mahindi na wheat. Na hivyo kwamba tunaendelea kuhakikisha kwamba yale manpato ambayo yanatumika kuweza kutoa mchele kule nje yanatumika kwa mambo mengine. Na ndio maana expansion ya rice farming is an agenda that we are approaching, we are using as an institution. Na tuko na sehemu nyingi sana katika taifa letu la Kenya ambazo tumeweza kuendeleza mikakati ya kupanua upanzi wa mpunga. Hivi tunapozungumza ni kwamba kule Hola na Bura ambapo Tana River County tumeanzisha kulima mpunga, na sababu kuu ni kuweza kuhakikisha kwamba tuna supplement mahitaji ya Wakenya. Ukiangalia the Kano Plains, the Basin hapo Ahero, West Kano, kuna expansions mingi zaidi ya hekari 10,000. Ukienda kule Bunyala the same hivyo, ukienda kule Migori. Kwa hivyo juhudi hizi zote ni kuhakikisha kwamba tunaweka mpunga wa kutosha nchini Kenya, na hata ile itakuwa zaidi tuweze kuuza na kupunguza kununua mpunga kutoka nje, kuwezesha Wakenya kupata mapato, kupata chakula na kukidhi